Haligani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel ambayo tunazidi kukupasha na kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Rais wa Urusi Vladimir Putin anatazamiwa kuzuru Mongolia siku ya Jumatatu ya wiki ijayo. Kremlin imesema kwamba rais huyo wa Urusi Vladimir Putin hana wasiwasi kwamba Mongolia inaweza kumkamata kwa mashtaka ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC wakati wa safari yake hiyo. Putin anatazamiwa kuzuru Mongolia siku ya Jumatatu kwa ukumbusho wa vita vya pili vya dunia. Hii kinadharia ingemweka rais huyo katika hatari ya kukamatwa kwa hati ya uhalifu wa kivita ya ICC, kwani Mongolia inatambua mamlaka ya mahakama hiyo. Tuna uhusiano mzuri na marafiki zetu kutoka Mongolia, Peskov aliwaambia waandishi wa habari siku ya Ijumaa. Masuala yote yanayohusu ziara ya Putin yamefanywa kazi tofauti, aliongeza Peskov akibainisha kuwa Moscow haina wasiwasi kuhusu kibali cha ICC. Putin atatarajiwa kuhudhuria sherehe za kumbukumbu ya vita vya mwaka 1939 ambapo ushindi wa Sovieti pamoja na Mongolia dhidi ya jeshi la kifalme la Japan ulilinda ubavu wa mashariki wa USSR hadi mwaka 1945. Rais huyo wa Urusi amepokea hakikisho kutoka kwa serikali ya Mongolia kwamba hatakamatwa, Bloomberg iliripoti siku ya Ijumaa ikinukuu vyanzo viwili vinavyofahamu swala hilo. Mahakama ya kimataifa ya ICC ilitoa kibali cha kukamatwa kwa Rais Putin mwezi Machi mwaka 2023 ikimtuhumu rais huyo wa Urusi kwa kuwachukua kinyume cha sheria watoto na uhamisho usio halali wa idadi ya watoto kutoka maeneo yaliyokaliwa ya Ukraine hadi shirikisho la Urusi. Moscow imekanusha madai hayo kuwa ni ya kipuuzi, ikibainisha kwamba kuhamisha raia kutoka maeneo ya mapigano ambako walilengwa na mizinga ya Ukraine na ndege zisizo na rubani haikuwa uhalifu. Zaidi ya hayo, sio Urusi wala Ukraine iliyotia saini mkataba wa Roma, hivyo ICC haina mamlaka katika suala hilo. Mongolia hata hivyo iliidhinisha waraka wa kuanzishwa kwa mahakama hiyo ya ICC mnamo mwaka 2002. Miezi sita iliyopita, mmoja wa majaji wake aliteuliwa kuketi kwenye mahakama hiyo katika historia ya kwanza kwa taifa hilo la Asia ya Kati. Mexico nayo imekataa ombi la Ukraine la kumzuilia kiongozi huyo wa Urusi iwapo atasafiri kwenda huko baada ya mwaka huu kwa ajili ya kuapishwa kwa rais mpya wa Mexico. Tutaendelea kukupasha zaidi kila ambacho kinajiri katika mzozo huu wa Urusi pamoja na Ukraine. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii kama bado hujasubscribe, ili usipitwe na habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri sehemu mbalimbali kote duniani.